Wacha akuja wasalimie. Asante. Aya, aya. Uganya untie. Uganya untie. Umor. Uil. Urwako welo. Urwako jagot. Urwako jasugoi. Urwako ker. Urwako president. Eru kamano. Aya, tutulie basi tusikize. Tutulie kidogo. Tutulie kidogo, sindio? Ndiyo tusikie tukiongea, sindio? Nyasaye gwedhu kwa mbiro. Your Excellency the President, karibu sana Masiro, karibu Ugenya, karibu Siaya. Masiro is the name of the place. Masiro. Yes. Kwa viongozi wote, walio hapa leo, hizi tumefurahi sana sana.